Akitoa hotuba yake baada ya mashindano hayo kwa waniaji wa nafasi tofauti za mashindano yaliyonuiwa kuinua hali ya utalii katika kaunti ya Isiolo, Tia Galgalo, waziri wa utalii, alisema kuwa michezo ni njia nzuri na mwafaka ambayo sasa itatumika na serikali hiyo ya kaunti ya Isiolo ili kuvutia watalii. Security you've seen here, so you can go and sleep anywhere within the Sarova Shaba. We have about 13 camps, and we also have springs, natural springs around all these places. It's so beautiful. Yeah, and we have also beautiful scenery. So Makena Mobobia, mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Action Aid, alisema kuwa shirika hilo litaendelea na juhudi zake za kuhakikisha kuwa watoto wanalewa katika mazingira yenye usalama. We start planning for next year, so the challenge is there, but we want to say that every single cent that comes our way, we are going to make sure we have a violence free environment for every child of Kenya. Akisifia utalii unaochangiwa na michezo nchini, Richard Sihisia alisema kuwa mbinu hiyo ya utalii inawezesha jamii za mashinani kuhusika ipasavyo na kunufaika kutokana na utalii huo. Sports tourism ndio inaleta maendeleo kwa kila mahali, maanake inaleta wageni kutoka pembe zote za dunia na wanakuja kukula, kufurahia na kuona ile vitu amba, ile utamaduni ya watu na kukua nao, na inaleta biashara, maanake watu wanunua kila kitu ile ambayo inatoka kwa hii ardhi na pia ile ambayo ni watu wale jamii ambayo inaishi huko. Alake Dinda, ambaye ni mkufunzi wa michezo tofauti, alisema kuwa makundi yaliyohusika kwenye michezo ya siku hiyo yalionyesha kuelewa vyema michezo hiyo na mbinu hiyo, akaitaja kama inayoeleweka haraka na yenye mvuto mkubwa nchini. My name is Halake Dida from Fitness Professional Association of Kenya. Today we are here to do the fitness part for the Sarova Shaba challenge that we are having. So as for us, we want to say that we are very grateful for this opportunity that we have been given with the county government, from the Governor Kuti and Madam Tia, from Madam Makena, who is the CEO of Action Aid, and Sarova Shaba. We had three teams were Swara, Ndovu and Simba, which have actually participated, and actually they have participated it very well. And also we have found like we had like 3-4 kids who tried to participate and they did it a very good job. George Kobia, Meru TV, Isiolo.